Hapa ni kwenye mkutano wa hadhara katika kijiji cha Mwasonge wilayani Misungwi. Mandhari ya mkutano ikabadilika na kuwa kero kwa wananchi. Mimi kero yangu ni moja. Mimi ni mjasiriamali, ni mjasiria ambaye naponda mawe mlimani. Lakini sasa zimepita kama siku tatu naambiwa kwamba mlima unauzwa. Sasa sijui unauzwa kwa niaba ipi. Kero yangu ni hiyo, nataka nielewe. Hatukuhojiwa kwamba haya mashamba tutumi au kuna mwananchi alishirikishwa mashamba yafanye matumizi haya. Unasikia mheshimiwa diwani? Unatusikiliza? Mashamba yetu ina maana tumeporwa. Hatukushirikishwa. Unasikia kwa mafara na marefu? Umewasikia wananchi wako kero zao? Ina maana sasa kama mtu akianza kufunga tu kwamba mimi nianze kufanya matumizi yangu. Hii ni nchi ya demokrasia, itakuwa iko harari. Lakini wapo wanaodai swala la mlima kuuzwa yalikuwa makubaliano kwenye mkutano uliofanyika Februari tarehe 23 mwaka huu. Tulipuliza na mpulizaji ni mimi mwenyewe. Nilipuliza pembe tu, wakajaa watu. Lakini sasa mimi ninachoshangaa kitu kimoja. Sijui wanatumia siasa, sijui nini, sijui wanazungukana. Na kwa kweli hapa tulikubaliana kabisa kwamba wakate sehemu ili kusudi tufanye maendeleo ya shule. Leo hii nashangaa tena kubadilika. Mheshimiwa, mimi sina cheo chochote hapa Mwasonge. Lakini niliteuliwa kuwa mjumbe wa upimaji kutoka kwa wananchi, ni mwakilishi. Yes. Nasikitika sana mimi kutaka kuingizwa kwenye doa. Mimi nilitoka wapi? Kumbe sasa wananchi wa Mwasonge wameniweka chambo kunipeleka mlimani. Na changamoto nilizozikuta kule, mlima sio wenu tena kwa taarifa sasa. Naongea hadharani. Niliyokuta kule mlimani, kuna watu wanatuambia unene na dabelida ho halukulwa ho. Kuna vipimo tumepima mheshimiwa, tukaacha sentimita miguu 15 tunawaachia watu. Lakini kamati halmashauri na uongozi mzima walituelekeza mpaka wetu, na hapa tunaona SK. Naona serikali ya kijiji. Lakini tunaziacha, tunabahesabu anavyotaka mwananchi ili tufanye kazi kwa ushirikiano kama tulivyoagizwa. Mwenyekiti wa kijiji hicho, Masumbuko Ruben, anasema hayo yalikuwa maamuzi ya wananchi baada ya kukubaliana wauze sehemu ya rasilimali ya kijiji hicho ili kunusuru wanafunzi wanaorundikana darasani na wengine kukaa chini. Habari ya mlima, ndugu zangu, tumearika mkutano wa hadhara tarehe 23 kama sijakosea. Nimeanza na kikao cha halmashauri. Kwanza nisimulie historia nzima ya namna ambavyo tulianza kukaa halmashauri, ni kwa sababu gani tulikaa halmashauri. Ninayoyazungumza haya sio ya umbea na wala sio siasa. Ninazungumza ukweli, na afisa mtendaji wa kata hapa atazungumza. Wananchi wote walipotajwa juu ya mchango, kila kitongoji kitabeba ₦1,600,900. Wengine walikataa hapo hapo kwamba mimi kukanyaga mwenyekiti kwangu kunidai mchango ni marufuku. Tuna rasilimali zetu hapo. Zinasubiri nini kuzitumia kwa kipindi hiki? Kwanza alivyosoma tu idadi ya watoto na mtendaji hapa, watu wakasikitika mno. Watoto wanakaa, kuna darasa la 4 wanakaa 200 kwenye darasa moja. Sasa ninapoletewa habari za kwamba mara mwenyekiti ameuza mlima, mimi ndo nimeuza mlima au ni maazimio ya kwenu? Hata hivyo, diwani wa kata la Idetamia Edward Dawson akizungumza na wananchi hao ametoa maagizo la kusitishwa kuuzwa kwa mlima huo kutokana na wananchi kutoridhiana kwa pamoja mpaka pale swala hilo litakapopata suluhu. Walikaa kikao cha ndani, mkakubaliana, mkatoka nje kwenye kikao cha watu kama hiki, mkakubaliana na mitasa likaandikwa kwamba muuze rasilimali ile iwasaidie wapunguzie michango. Changamoto yenu ni nini sasa? Nataka kujua. Isitishwe mara moja. Isitishwe. Sio kwa niaba kwamba mlima usiuzwe ama uuzwe. Isitishwe. Mtendaji wa kata alichukua kwa uzito wake, akatafuta wataalamu wa ardhi ofisi ya mkurugenzi, arudi hapa kuja kukaa na wananchi na wataalamu kutoka wilayani. Kama ni jambo la kuuza, wananchi mkubaliane liuzwe kwa utaratibu maalum.